Umesimama hapa. Hapa. Soka pale, kijana. Pare. Soka pale. Pare. Umechanganyikiwa. Hapana. Ni aje mrembo. Unakaa miti, unapenda miti. Mi sijasema hivyo, nimesema unapenda kukaa kwa miti eh? Sasa unajua venye umekaa kwa miti manzi, unakaa tu kupigwa miti, unacheki eh? Sasa unajua wasi wenye ukaa kwa miti wanapenda tu miti sana eh? So unakaa kupenda miti sana eh? Ama unaonaje, unapenda miti? Si unaona wale hadi wale vijana wanakibia wanapigana miti, yaani wanachapana na hizo mamiti, wanakibishana wanachapana miti. So kukuona hivi kila mtu anaona ule demo anapenda miti, unacheki. Ama twende pale nikupige miti, yani nikupigie zile miti upate kuni eh? Nikupigie zile kuni, nikupige kuni, yani nikubebeshe hizo kuni, nishakupigia hizo kuni, unaona eh? Upate za kupika, unacheki. Si ndio ama twende ama eh? Niambie twende. Tusiende. Kai, akiwesi ni fani. Kai, aganire. Guys, itararuka. One, two, go. Tushindane. Yana. Okay. Hey, kujani kushiki. Na uchuge mtu isikudunge. Wacha nirukie tu. Ai. Hey, mtu usikia hivyo akiswing nayo. Hey. Nasikia.